Mgogoro wa ardhi unaoendelea nchini Tanzania katika wilaya ya Kigamboni ambayo ipo katika mkoa wa Dar-es-salaam umekuwa ukiendelea kwa kipindi kirefu sasa, ambapo mwekezaji wa Ras Bamba Econolodge ambaye ajulikanalo kwa jina kama la Mama Flora kwa wengi wa wananchi wa Kigamboni wanaofahamu, amekuwa akilalamika kupitia ngazi za wilaya pamoja na wizarani katika wizara ya ardhi, nyumba na maendeleo mjini. Lakini yaliokuwa yakiendelea ni kama ni mzunguko usiokuwa na mwisho wa mzunguko huo wa duara ambao amekuwa akifuatilia uwekezaji wake ambao ametumia mamilioni ya fedha za kigeni katika kuendeleza ardhi hiyo ambayo ipo katika wilaya ya Kigamboni katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tumepata nafasi ya kupata maelekezo au maelezo juu ya mgogoro huo umefikia wapi, ni kitu gani kinachoendelea paka sasa hivi. Mama Flora anaongea na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Mimi bwana naitwa Flora Mbogo Schelling, na hiyo ardhi hapo kama ulivyoiona ni mali ya makampuni matatu. Kampuni moja inaitwa Oyster Camp Limited, Ras Bamba Hotel Limited na Ras Bamba Sailing Club. Uwekezaji hapo ulianza tangu miaka ya 90. Ukubwa wa eneo ni ekari 250. Kama ulivyoona, sehemu kubwa ya eneo tumehifadhi kwa sababu ya kutunza msitu na mazingira ili eneo lipendeze na tuweze kupata watalii. Na kuwe na kivuli ili watu wakiingia bichi waweze kupumzika na upepo mzuri. Sehemu nyingi tumetumia camping, utalii wa camping ambao hauharibu mazingira. Kule chini kabisa wanapokuita mtoni, tunapaita Kaswarena campsite. Tuliponunua ardhi miaka ya 90, eneo lilikuwa jangwa. Hakukuwa na miti wala mikoko. Ndio tukaanza what we call forest conservation. Mtaa wetu hapo unaitwa Visikini kwa sababu ulikuwa ni visiki na walikuwa wanakata miti yote kwa kuchoma mkaa. Sasa unaona kinachoendelea hapo, kama nyie mlivyokuja mkaona kuna watu wana mapanga, vijana ambao hatujui wametoka wapi, watu wakija wanakimbia, wanavamia, wanakuwa kama wahalifu, wanatisha. Vitu kama hivyo vimefanyika mara nyingi tu, ndio kilichotufanya mpaka tukashindwa, tukakabidi tufunge biashara na tuondoke. Na yote hiyo inafanywa na unakuta ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio anatuma watu namna hiyo. Kinachoendelea hapo sasa hivi kama mlichokiona kimeanza mwanzoni wa mwezi wa 3, na wanasema wametumwa na mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Na tukienda pale kwa mkuu wa wilaya tunapigwa chenga, hakuna majibu kamili, unakuta huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia kile. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kupata jibu kamili kwa nini wanakuja kufanya uharibifu wa mazingira na kurudisha nyuma maendeleo tuliyoyafanya kwa miaka 30 iliyopita. Hasara tumewekeza zaidi ya bilioni 6, na ni uwekezaji wa kutoka nje. Nalikuwa tunaajiri watu zaidi ya 10. Kwa hiyo tulivuta umeme kilomita 3 kutoka kule nyumba za NSSF kule wanakokaa mkuu wa wilaya kuja mpaka huko beach, na ni umeme ule mkubwa. Kwa hiyo unakuta kila mtu anatumia umeme hapo, tumeuvuta sisi kwa mradi wetu. Kwa sasa hivi tumeondoka tuko nje ya nchi kwa sababu ya harassment kutoka kwa serikali ya mtaa
kama mlivyoona hao watu wenye mapanga wanakujaga saa nyingine 10 20 hamjui wametumwa na nani. Na hizi harassment zinatoka serikali ya mtaa kwa ngazi ya kata mpaka kutoka wilayani. Kwa hiyo tumeondoka hapo mwezi wa sita, tukaenda kujulisha ubalozi wa Uswisi, na ubalozi wa Uswisi wamejaribu kuwasiliana na wizara husika, lakini hatujapata jibu kutoka serikali ya Tanzania. Na tunafikiri watatujibu sisi kama wawekezaji, ili tuweze kupata mwafaka, tujue hizi mali zetu hapo zitagawanywa vipi, kwa sababu sisi tumeshindwa. Tunaona kila tunapojaribu kuwasiliana na hapo manispaa wanatuambia serikali imeamua kuchukua mali zetu. Tukiwaambia sasa, kama mmeamua kuchukua mali zetu, sisi kama wawekezaji mtatulipa lini? Hatupati jibu. Ndio hao wanatokea watu wana mapanga 10, watu wengine 20, wanaingia na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wanachofanya hatukielewi. Tunaomba sana msaada serikali ya Tanzania, kama ina nia kweli ya kutafuta wawekezaji kutoka nje, wajaribu kukomesha mchezo unaofanyika Kigamboni. Sisi kama wawekezaji ambao tumejitahidi kushiriki katika juhudi zake ambazo wanasema anataka kuisukuma nchi iendelee, ingie iko kwenye uchumi wa kati, ili tuweze kupata maendeleo ya kutosha, wawekezaji wadogo na wakubwa wa kutoka nje na ndani, wote wanaomba msaada kutoka kwake aangalie vitu kama hivi vinavyofanyika katika ngazi za mitaa, kata na wilaya, maanake ndio vinavyotupa shida sisi wawekezaji. Tunamwomba sana msaada kwa kitu kama hicho, ili tuweze kushirikiana na kujenga nchi. Asante sana.